In front of you is Mama Bear and her cubs, ready to present her song, folk song, poems, dances, and everything. Yes. Welcome. Looking like a ninja, but you're savage, love. And you took me and no evil get too far. But I still wonder, it's savage love to savage love to it's savage love, love, love. It was you and me. But I still wonder, it's savage love. Julie, yours alone. Songa nyuma. Mm-hmm. Savage love, did somebody break your heart? Looking like a ninja, but a savage love. I don't know how to sing it. Sing for me. I don't know the lyrics. Savage love. Did somebody break your heart? Looking like a ninja, but a savage love. When you give me, I know it will get too far. Savage love. Savage love. Savage love, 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 love. Savage love. Na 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 na. Memories brings back love. You. What's the name of your dance? Yeah, I have another dance. Mm. Baby, it's the bop for me. It's the bop for me. If we are out there, bop completely. Deep way. Woo! Deep way. There's another one. Uh-huh. Hey, shawty. Hey, lolly. Hey, baby girl. My body. Nitwa je? Titi. Nani wan titi? Oh. Ah.
Hola. Hola. Which is that? Ebu dance here, Titi. Kwani na dansi wa bila wimbo? Haina wimbo. Wakulima ongeze kilimo. Wakulima. Enda wimbe na sister yako. Ongeze kilimo. Wananchi wote wawe na afya njema. Kule ni matunda na nyama na maharagwe na mboga pia na mayai maziwa hivyo ni vyakula bora vya kujenga mwili. Kule ni matunda na nyama na maharagwe na mboga pia na mayai maziwa hivyo ni vyakula bora vya kujenga mwili. Msipate kwa shoko. Ariokire adatatu omweta gwarazaro omweta gwarazaro nakaire tukajairo nakaire tukajairo nakaheka mashewa na heni nakaheka mashewa na heni kamotumia wadigwa kamotumia wadigwa. Ah, goshone goshosho ea goshone goshosho ea toka mana jume iria dira mama dira mama ga moshayo keza mada mama ga nitane tena mwari mageza oke ea ae ae ea goshone goshosho ea goshone goshosho ea toka mana jume iria dira mama dira mama ga mosharyo keza moda mama ya nita nita na mwari mo keza oke eya ae ae eya dainine geruara eya dainine geruara e dainyororono goho na dira mama ga mosharyo keza moda mama ga nita nita na mwari mo keza oke eya ae ne gokoria kioria oria ne gokoria nyame digi. I can't remember gani. Mama nipe mayai na maziwa nisiwe na mama nipe mayai na maziwa nisiwe na ugonjwa. Kila siku ugali na kabeji lazima niwe mgonjwa. Lazima niwe na nguvu nisije niwe mgonjwa. Afya yangu umelinda na shukuru daima. Asante. Karibu sana. Hakuna ugali kabeji. Mimi ni mtoto mdogo. Kuna hakunywa. Watu akiniona kutamani afya yangu. Je, wanionaje? Mimi ni kidondosa. Mimi mtoto mdogo. Kuna hakunywa. Watu akiniona kutamani afya yangu. Je, wanionaje? Mimi ni kidondosa. Asanteni. Hawa ni walimu na sisi ni watoto. Tuliumbwa na Mungu akatuweka duniani. Dunia inang'aa na vitu zinametameta. Lazima tupendane na tukae kwa umoja. Asante.